kuna matumizi ya nyumba nyeupe. Young Africans jana wameonekana kutokea kule. Wakati wanaelekea uwanjani kuna clip za yani kama kuna mchezaji ametaka kugongwa na baiskeli inataka kukati. Tunaenda wapi kwenye matumizi ya nyumba nyeupe ambayo Young Africa wameitumia jana? Sijawahi kuona timu inatoka kwenye nyumba inavuka barabara kwenda kufanya warm up. Sijawahi kuona timu after time inavuka barabara inakwenda. Na mimi nataka niseme kiukweli kabisa. Haji, zamani sisi tukio kubwa ambalo wapige picha wetu wakina Madanga, Shabani Madanga walikuwa wanasubiri wakina Emmanuel Kuitema ni kuona timu inaruka ukuta. Yaani haipiti kwenye gate. Hilo ndio ilikuwa wanasubiri akina Mtekere wale kwa sababu ya masuala ya kiushirikina. Lakini dressing room ilikuwa inaheshimiwa. Timu zote zinaingia. Na ukifika kwenye swala la kulinda dressing room, watu walikuwa wanalinda kwa sababu imani za kishirikina. Lakini Oscar, Adela pamoja na Haji, tuambiane ukweli, Yanga wanachoepuka au timu inaweza kufanya kama Yanga sasa hivi, utasikia inaepuka kwa sababu watu wamepuliza dawa. Yaani inasadikika kwamba kuna mchezo wa kupuliza dawa kwenye vyumba kwa ajili ya kuwalegeza wachezaji wa timu pinzani. Yaani hilo ndilo kubwa. Zamani tulikuwa tuna ushirikina. Sasa hivi tumekwenda kwenye science science yenyewe. Science yenyewe. Aba sio science scheme bwana. Unaelewa sasa? Yaani tujiulize kwa nini tumefika hapo? Tujiulize. Haji, imani ingekuwa ni ushirikina Haji. Hata hizo pia imani. Ngoja nikwambie. Haji, hivi vitu ambavyo vinasemwa vyote viwili. Ni kweli unaona kuna mazingira vinatokea kwenye mpira wetu. Unajua kwa nini? Sio mara ya kwanza. Hizo 442. Kwa sababu saizi unamsikia anachokisema. Tulikuwa na tatizo moja la ushirikina. Tumeongeza tatizo la pili. Ngoja nikwambie. Imani ni kitu kibaya sana. Wale wa Egypt Ahli wanakuja hapa wanaingia changing room na wanatukanda. Timu ngapi zimekuja hapa na hivyo vimba hivyo vinavyotumika na zinakandwa. Yaani unajua ni vitu vimejengeka, hata hizo ni imani tu. Sisemi kwamba manake nsie kaonekana, manake nimembua wale watu wa Yanga waliokuwa pale juu wanavyosema. Walikuwa naona kuna matukio ya hovyo yanaendelea. Kwa hiyo ndio maana kuna watu nasikia walitangulia pale kukaa juu ile jengo jeupe. Mimi ningewaomba tu katika dunia nyingine kabisa, hizi club zijionyeshe sasa tofauti. Sio Yanga, sio Simba. Nazungumza kama mfano wa mpira. Mambo haya ni ya ushamba tu, yaache. Kuruka ukuta, kukimbia si changing room, kufanya hivi. Mambo haya club zote mbili, narudia, zote mbili. Yaani kama mnataka kuwa na ukubwa huo tunauwimba, tutabaki. Ina maana ngoja nikwambie, kuruka ukuta, kuhama changing room, kufanya ni mambo yale yaliyofanywa 70s, 80s mpaka sasa hivi. Mambo ambayo yamepitwa na wakati. Huo ukubwa wetu uko wapi? Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiruka ukuta, ukikimbia changing room, unapigwa faini milioni. Milioni yenyewe sio kama ina uchungu, wanaikata juu kwa juu kwenye mapato. Kwa hiyo haiwaumi. Hakuna mtu yaani adhabu kubwa ni kupigwa faini. Mimi ningeomba tuachane na hivi vitu. Na Edo wala halijaanza leo. Hata miaka ya nyuma ilitokea 2005. Simba walikwenda kuvalia kwenye changing room nyingine. Nadhani sio kwa Michile Morogoro kama sikosei. Yes, waliondoka. Yaani mambo, hebu fikia jambo la 2025 linakuja kurudiwa leo. Simba na Yanga tuachane na dhana hizo. Lakini Haji, hivi unajua Simba alikuwa na katibu mmoja anaitwa Mohamed Kavinga. Miaka 80 kwa na mgogoro Simba uongozi, akapewa bwana mmoja Mohamed Kavinga. Kazi yake alikuwa fundi charani. Unajua mafundi charani wa majumbani. Ndio katibu mkuu wa Simba, Mohamed Kavinga. Huyu Mohamed Kavinga kilichomfanya apewe, nisikia alikuwa fundi kweli. Fundi wa nini? Fundi wa? Nimeshauri kusema. Fundi kweli. Anakuwa fundi cherehani. Lakini fundi cherehani kazi yake. Lakini pamoja leo alikuwa na ufundi mwingine wa ziada. Ilikuwa yeye mechi yake ni ya Simba na Yanga. Simba na Yanga tu kazi yake, anapewa mechi basi wakamtunuku
wanachama unajua wakati mkatibu mkuu anampokea Jimmy David Ngoni, fundi cherehani tena yuko Tandika Mtashoga kule, kuna mtaa ndo Mtashoga ndio alikuwa fundi cherehani chwa viraka, ule fundi cherehani wale viraka sana. Imagine sasa tunarudi katika zama za kina Mohamed Kavinga, tuondokane. Tuna viongozi wasomi, magraduates, wana exposure, wanaenda Ulaya, wanaangalia mamechi. Kweli kuna haja hivi vitu kuruka ukuta. Haji, mimi na shida moja. Hao wakubwa wawili, mmoja anapoepuka kuingia dressing room, maki wote wamekufanya hivyo, ni kwamba na wao huo wanafanya. Sijui kama unaelewa vizuri. Anaikimbia dressing room huwa anafanya, kwa hiyo anajua madhara, anahisi na yeye kafanyia. Aliandaa mechi huwa anafanya, sababu siku nyingine na yeye atakimbia. Tunahisia kwa sababu hiki unachokikimbia ulikiona wapi? That's a question. Kwa boss teams wapi hizi zote zinazokimbia hiyo, mimi kwa mfano bado sijasikia sana hiyo kuhusu Azam, kama wamewahi kwenda kuvalia kwingine. Nani? Azam, timu ya Azam. Azam kuna mambo fulani ushamba fulani ushacha. Yaani kuna mambo fulani unajua, ngoja nikwambie, lugha nyepesi ya kistaarabu. Matukio mengine yanayofanyika yanaonyesha ushamba wetu. Tumeleta referees kutoka Morocco. Nilisema last week, watangazaji wa Kimorocco wanatufuatilia hizi dabi wa Egypt. Leo unaenda kuona vituko kama vile tupeleka uwanja. Kuna wakati hata ule pasi ile Edo inapigwa upande wa kushoto. Yaani kuna wakati wa kule ndio unaona mpira hautembei. Yaani unaona mpira hautembei. Kuna wakati Yanga ungefungwa goli, unajua mpira umetoka. Unakumbuka hiyo incident? Sasa kupeleka dabi pale, kupeleka si watu wanaruka ukuta, wengine wanapita huku, mambo ya kizamani yaondokane. Na hii inatokana nini? Hivyo nikuze swali. Kuna mechi kubwa duniani, Barcelona na Madrid wanacheza tarehe 9, si ndio? Tarehe 10. Tushaenda wote hapa Clasico. Labda Adela la nitamchukua ijayo. Inshallah. Wewe ushaona kuna makomando wanalinda viwanja? Nakuza swali. Naona ushaona siku moja kuna makomando pale wanashuka na basi wanalizunguka uwanja mbwe kufukuza watu? Ushawahi kuona? Haji. Ndio maana mimi nasema mifano ya Ulaya haipukiki. Mambo hayapukiki. Ngoja nikwambie. Ngoja. Makomando wapo. Sema wanaweza kubehave tofauti. Kwa mfano, si ndio stewards wanaoitwa ni majina tu yanabadilika. Unamwonaga yule bouncer maarufu sana, ngoja nitumie neno komando wa Lionel Messi. Ndio unaona hizo incidents zake, ndio anataka kupiga naye picha na kufanyaje. Mimi nafikiri unamwona Diamond Platnumz. Yaani unaweza kutumia neno makomando, unanielewa? Ana move na bouncers, ni kwamba wana behave vipi wenzetu na sisi tuna behave vipi tukiwa na hawa watu. Tutoke hapo.